Alright, niko hapa na nani? Naitwa Jane Wangoi. Jane Wangoi, unafanya biashara gani hapa Nakuru Town? Viatu, nauza bags, nauza vitu kama hizo. Mimi ni mwanabiashara Nakuru Town. Yes. Wewe kama mwanabiashara umesikiaje vile matatu zimerudi hapa town ndani na vile zilikuwa kule nje? Kuna tofauti? Kubwa sana, tumefurahia sana. Kazi imerudi kabisa. Sasa kazi iko sawa sawa kabisa. Na tumefurahia sana, tunashukuru. Okay, hapo awali kulikuwa na challenge gani labda? Magari hakukuwa na watu, kazi ilikuwa chini, yani kulikuwa kumekaa tu hivyo, hakukuwa na kazi kabisa kabisa. Lakini sasa iko sawa. Kwa hivyo wewe una support hiyo move kabisa? Kabisa, na ninafurahia hata governor wetu kuturudishia magari. Tunafurahia kabisa. Alright, niko hapa nani kaka? Oh, ni Edu. Edu? Yeah. Alright. Edu, unafanya biz gani hapa tawa? Mimi nauza ndula. Hizo ni viatu. Any size yenye unataka, ikuwe J1, J3, J4, J2. Yote, mali yote iko hapa. Yeah. Sasa wewe kama si wa kuuza ndula, vile mati zimekaa hadi hapa karibu na mlango wako. Umefeel tofauti gani? Like ni fiti, ni nini? Like unasemaje? Mimi nafurahia juu mzee kutoka Kisumu aku anapata ndula, si ndio? Ameingia stage imetupo huko juu, aweza ingia mtaa, si ndio? Kwa hivyo atapata viatu. Na viatu ni 400, 600, 700, 800, 110 hivyo. Yeah. Sawa sawa. Alright, niko hapa na nani? Kuna naitwa Jimmy ama Kosi. Jimmy ama Kosa, si ndio hivyo? So Jimmy, unafanya biz gani hapa tao? Hapa nauza manguo kama za unaona hapa hivi hivi. Hiyo ndio biashara yangu. So now vile mati zimekama hapa hivi tao, kwa biashara yako umeona impact yote so far? Umefeel tofauti? Nimecheki impact hapo hivyo. Bado nuna kama kasa hizi vimati zimerudirudi hapa hivi. Sina bado kuna customer trisa neza pitia hapo. One bado kitu nimeka hapa kwa display. Maybe apende bado. Ama maybe sana neza kwa bado ametulia tulia hapa hivi. Goja bado mati jae. Bado trisa kuja bado kizunguka zunguka hapa hivi. Bado wabai kitu moja mbili tatu hapa hivyo. Compare na maybe sayo alikuwa uko hivyo inje. Nujia saa ukiwa uko hivyo mbele mbele uko hivyo inje inje. Alikuwa sana kupitia tu uko hivyo kienda mbali. And then wako napitia uko hivyo saidi yetu andani. Okay. So wengine wameniambia ati saizi wanauzia mtu wa Kisumu kiatu. Wewe pia kuna mtu wa Migori umeuzia kitu? Na mimi kuna baba ameniuzia Kakamega bado, hata trouser bado. Kuna bado nimeuzia baka na bado na top bado, wengine bado wa Kisumu. Kuna bado wengine bado anaenda Mombasa bado amepitia hapo hivyo bado akachukua za kwenda bado kujibamba pale kwa Diani. Right, so for you, you highly support the move. Kabisa na support hiyo move kabisa. Bado na cheki bado serikali imefanya kitu ya maana bado kurudisha huko hivi. Support kabisa. Na bado nasaidia bado sima hiyo. Tunao bado watu kati tunainuana hapa hivi. Hapo hivi sasa unajua ndio hii ndio sasa inakuwa bottom up. Kwa hapa nani kakangu? Mtu Peter Makori AK Riruma. Peter Makori AK Riruma. Yes. So wewe una operate na sako gani? Smartland Shuttle Limited. Smartland Shuttle ya kwenda kwetu Kisii. Yeah. Si ndio hivyo? Aya nao. Sasa kwa maoni yako unasikiaje vile mmeweza kurudi hapa tao? Kuda nilio kwa mara nyingine Kiswahili kidogo inakutatiza kiazi. Hatusikii bali tunahisi. Tunahisi. Tunahisi kwamba tuna furaha, tumetolewa kule mashinani, tumeletwa sasa town mahali tuko na operatia. So tunafurahia kwa ufupi. Na tunashukuru kwa sababu umeturudisha huko. Yeah. So far hii siku moja tofauti gani mmeona? Alright, na vile mlikuwa pale na hapa ndani ya tao. Tofauti gani mmeona so far? Tofauti kubwa tumeona ni challenges tumepata kidogo ya moja na hapa na pale, kwa sababu ya customers wetu, pengine wengine walikuwa wamesoa kule. Sasa wanafika kule wanapata kwamba tuko kitambo treasure tupate mali tupo, inawachukua muda. Kwa hivyo hiyo ndio challenges, lakini tunadhani kwamba hivi karibuni watakuwa na uzoevu na watakuwa wameondoka kwamba tumerudi town na kazi itakuwa imerudi sambamba vile ilivyokuwa kabla tutoke huku town kuelekea kuna masinani. Na ndo nilikuwa nauliza. Sasa customer ambao like wanafika pale wanapata stage hakuna. Customers mliwapatia notice pia ama hao ni wajipange? Kwa sababu hata zia tukupewa notice. Kazi ya matatu bila shaka inaga notice. Lakini tuna customer care numbers. Akifika pale akoze gari, atapiga simu moja kwa moja ataelekezwa ili atafika kwenye ofisi kwenye kunao magari, aweze kupata gari ya safari kuenda mahali penye alikuwa anastahili kusafiria. Yeah. Okay, by the way, mlitoka aje huko? Sababu mimi niliamka
jana asubuhi nafika pale naona aya uwanja hakuna kitu. Like mlitokaje, mliambiwa, mliambiana, is it word of mouth ama mlitokaje pale? Ilikuwa imepangwa na tulikuwa tumeambiwa kwamba siku ya Jumanne tutahama. Na kutoka kwetu kula tu kutembea mguu. Tulitoka na magari zetu tukiendesha mpaka huko town. Yeah. Okay. So niko hapa na nani? Menensia Kemunto. Menensia Kemunto. Okay. Now, hapa town unafanya biashara gani? Mimi sifanye biashara, lakini nimekuja hapa kwa sababu kampuni ya Smartline ni kampuni yangu tangu kitambo, miaka kama 20 imepita. Mimi huwa nasafiri nikitumia hii kampuni. Kwa hivyo wewe ni abiria? Mimi ni abiria. Uko hapa unangoja gari yako? Naongojea gari, nataka kusafiri kwenda Kisii. Sasa wewe kama abiria, kitambo umesema Smartline ni kampuni yako. Kitambo zilikuwa zinapandwa pale showground. Sasa hizi zimekuja hapa town. Wewe kama abiria umefeel tofauti gani? Nimefurahia sana nilipoambiwa kuwa wamerudi town, kwa sababu pale showground inakuwa ni kazi kwangu. Nakaa pale Ngata, ni kutoka Ngata na kuja mpaka huko tena nachukua pikipiki kwenda huko, hiyo inakuwa ni gharama maradufu. Kwa hivyo naona ni vizuri nikifika hapa, stage ya Ngata iko hapo nyuma, nakuja tu navuka napanda naenda. Kwa hivyo situmii gharama nyingi kama vile ilikuwa ingine kule chini na ingine kule showground. Kwa hivyo ilikuwa mbali kidogo. Kwa hivyo umefurahia vile wamerudi town? Nimefurahia kabisa, si unaona nimeketi kabisa kidete. Yes. Naongojea kusafiri. Okay. Niko hapa na nani? Winnie. Winnie, unafanya biashara gani town? Mimi nazungusha vitu stage. Okay. Kwa kazi yako ya kuzungusha vitu stage, umehisi tofauti gani vile matatu zimerudi town na vile zilikuwa kule nje ya town? Kidogo tumeumia juu, kwa sababu unajua makustomer walikuwa wamejua, wengine wanakuja showground, kama mimi nilikuwa showground. Hata kuna mama alikuwa anapika chakula hapo. Kuna boda ziko zinabebea hapo. Sasa hizo wameumia, wameshindwa waelekee wapi. Town waizingia. Watu mama wa chakula waizingia kupikia town. Hadi sisi tumeumia, tumerudi lakini kazi bado haijarudi vizuri. So tumeumia kabisa na hii December. Susan angetuhamisha January. Lakini tumeshukuru vile ameturudisha, lakini angetutoa January. Saizi tumeumia. Abiria wakikuja wanashindwa waelekee wapi. Vijana walikuwa wanabeba pale watu huko showground wakileta tu kwa magari. Sasa kazi yao imeisha. Hivyo tu ndio ningependa kusema, sasa tumeumia. Kwa majina ni Evelyn. Evelyn. Evelyn, unafanya kazi gani hapa Nakuru town? Mchuzi wa Nakuru. Mchuzi, mchuzi unamaanisha? Mchuzi, nauza soda na maji, afya, kila kinivyo. Okay. Lakini mimi nafurahi hapa na kuturudisha town. Nimefurahia. Nampea pongezi. Na hao tu, lakini atukumbuke sisi naye wachuuzi kidogo. Tupromote kidogo. Sawa. Wapa hivi na mamba mwenyewe. Mamba mwenyewe. Eh. Mbona unajiita mamba? Jina ya mtaa, jina ya mtaa tu. Oh. Wewe ni msanii ama? Noma, noma. Oh, sawa. So mamba, unafanya job gani hapa tao? Mimi nauza matisho hapa, sweatpants, jeans hivi. Na mahood. Sawa. So vile mati zimerudi hapa tao, kwanza ziko hapa karibu na kwako. Una feel tofauti gani? Sasa hii kuna market. Dao imerudi. Dao. Pesa ganji. Sasa hii watu artists wanafika mpaka base. Tuna enjoy yani. Ziko fit. Maintain hapo hapo tu. Kabisa. Alright, so niko hapa na nani? Niko hapa na pasta. Pasi, wewe ni pasta cha kweli ama? Kabisa kabisa. Oh, church gani? Jesus Way. Sawa. So Pasi, unafilaje vile mati zimerudi hapa hivi tao karibu na wewe kwanza? Mazee, mati zikiwa tao mambo iko fiti. Unaona venye watu wamekuwa wengi hivi. Watu wamekuwa wengi. Hata biashara imeshika. Unaona kula tu viazi hapo hivyo. Viazi. Mazee kuko fiti kabisa. Kenye nasema saizi mati zikiwa mambo itaendelea poa. Unajua saizi mambo ilikuwa chini tukio kabla gari zijarudi. Tulikuwa chini sana, lakini saizi inaonekana kuna movement, kuna watu wengi. Na ukiona watu wengi ujue biashara iko sawa. Lakini bado kujashika poa. Yeah. Juu bado stages zijashika vizuri. Yeah. After muda kidogo nafikiri tutarudi sawa. Hapa tau unafanya biz gani kaka? Mimi nafanya kazi inaitwa chicken roaster. Chicken roaster. Yeah. Haya, fresh basi. Kabisa. Shukran. So now vile mati zimekama hapa hivi tau hadi karibu na kwako. Wewe umefeel tofauti gani?
Mimi nimeona yenyewe imeniekea tu ukuta sana. Kuna ukuta. Imeniekea ukuta kwa sababu ona iko fiti. Hapana, unaona kuja maa kuagi hapa mimi. Ngoja hapa nauzia hii side. Mimi nauzia hapa hivi. Sasa unaona sisi kai na affect watu, ingekuwa na affect. Wewe huko kuna gari? Inakuwa kama gari hapa. Zinakuja leli huko. Gari zinakuja hapa. Kazi iko fiti, unajua saka niko na customer mpya kwanza. Toka Busia sasa, unaona? Hii ni gari ya Kisii. Saka customer akishuka hapo anakuja kitu kwanza kuona nguo zangu hapo. Mimi nabambika sana by the way. Na stage was talking huko live. Watusaidia live. Iko fiti. Kinajioni kwa maoni yake. Maoni yangu mimi yenyewe imeniekea tu ukuta sana. Juzenye gari na kuja nisimama mbele ya kazi, customer huni side ingine, wakati mnaenda kuziauzia customer hivi, una gari mekuja imesimama, sasa unaona sasa hapo mtasumbuana na customer, hapana nafasi ya kusimama. Haya, ni mixed reactions, kila mtu wako na maoni tofauti, ima amesema ako fiti, ima amesema imemwekea ukuta, wacha tusikie maoni ya wengine pia. Alright, niko hapa na nani? Anu Angare. Anuangari unafanya biz gani hapa tao? Mimi wanapikia chakula. Wendo unawasupplya chakula. Sasa vile hata watu wakusupplya chakula wameongeza hapa, matatu zimerudi naona zimejaa hapa nje ya kwako. Umefeel tofauti gani so far? Kuna tofauti, hata tungetaka wakuje wote. Kazi kuwepoa. Wakuja wote watatoshea hapa kweli ama itakuwaje? Ikiwezekana wanaweza kuja. Wanaweza kuja. Juu kuna tofauti kubwa sana, kumekuwa smart. Ingawaji tunasikiria vijana wetu huruma wa viatu. Vijana wa viatu nini nimewafanyikia? Space yenye walikuwa kiuzia hakuna. Wanajaribu kung'ang'ana. Najua hata wako na watoto na mabibi. Eric Ondara. Eric Ondara una operate sako gani? Nakuru line. Nakuru line. Yeah. All right. Umehisi aje vile matatu umeambiwa murudi town ndani? Ni kufurahia tu. Hapa tuko sawa. Hapa kazi at least iko si kama huko Jumatatu ilikuwa. At least hapa kuna movement kidogo. Ulikuwa stage gani hapo awali? Tulikuwa huko tu Odion, opposite Odion. Oh, Odion opposite hapo. Kwa hapa na nani? Na Julia Joki wa Njohi. Julia Joki wa Njohi anafanya biashara gani hapa Nakuru town? Nauza madawa. Oh, chemist. Chemist. Very nice. Sasa Julia, vile matu zimekuja hapa tao, nadi zimekuja karibu na kwako, umehisi aje? Nimefurahia sana kwa sababu hatukuwa na job. Lakini tagua kuja jana, jobu imepik. Hapo awali ilikuwa aje labda? Ilikuwa baya sana. Karibu tuhame. Karibu mfunge biashara. Okay, so unahisi kwamba siku hivyo uendelee kukua hapa, umewelcome hiyo move uendelee kukua? Nimefurahia sana hiyo mambo Susan amefanya. Tulikuwa tunaigojea kwa hamu. Waendelee kukaa. Na wale ambao wanasema maybe inaenda kucause jam, inaenda kuharibu picha ya town nini? Vile hawako kwa biashara za town na hizi nyumba tunaripa expensive hizi za Kenyatta Avenue. So tunafurahia wakuje ndio tupate hiyo rent ya wenyewe. Aya, shukran sana. Karibu. Uko hapa na Damaris Njeri. Damaris, you put a smile on your face kidogo. Very good. Now, vile mati zimerudi hivi tao, unahisi aje na hiyo move? Ni move ambayo umei welcome? Ni move ambayo imeleta tofauti gani kwa biashara yako? Move ya matatu kurudi town na ye welcome na mikono mbili. Kwa sababu kulikuwa na hakuna watu kabisa kwa barabara, but sasa kumekuwa na flow na hata vile tulikuwa watu kwa duka pia wanaingia wakiwa wengi. So at least kuna flow ya watu. Na hapo awali unaweza describe aje? Down, the place was cool, there was no akukuwa na movement ya watu, but sasa at least hata flow ya do imeingia. Being watu wakienda home wanaingia kwa duka. Yes. Kuna watu wameniambia ati wameuzia sijui watu wa Kisumu, watu wa Migori, watu wa Eldoret. Wewe kuna mtu wa nje umeuzia? Mimi nimeuzia mtu wa Njoro, as far as yeah, Njoro. Kwa sababu matatu zenye ziko hapa mingi ni za Njoro. Naitwa Ezekiel Gitau. Ezekiel Gitau, unafanya job gani hapa tao? Nafanyaga ya Qtex. Unapaka Qtex? Na saa zingine nachoma mahindi.
Nachoma mahindi? Yeah. Alright, so una multitask. So kwa hizo biashara zako mbili, vile mati zimerudi hapa Tao, umeona tofauti gani? Kwanza tulikuwa tunafikiria labda, unajua wanasiasa huwa tunawaogopa juu ya kuongea uongo. Lakini sasa tumeona Susan na hata utawala ya Ruto, tumeona wanasema na kumaanisha. Vile wanaendelea, si vibaya. Na ndio tunaona sasa mambo itakuwa mzuri, biashara itakuwa mzuri, hata ndani, sababu watu ambao walikuwa wanapelekwa huko chini. Sasa biashara, pesa zilikuwa zinatoka chini, zikielekea upande kwingine. Sababu mtu angeingia town na labda ana shughuli nyingi sana, jua akiwekwa huko chini, anapanda gari za kwenda mahali anakokwenda. Lakini hivi sasa biashara itakuwa nzuri kwa sababu wanaleta pesa hapa town, wanakula hapa town, wanalala hapa town. Kwa hivyo kila kitu itakuwa shwari. Mambo yote itakuwa mzuri na mambo hata pesa serikali itakuwa na uchumi mzuri. Juu tumetoka wakati mgumu sana, wakati wa corona na hivyo na mambo kama hayo. Lakini sasa mambo nafikiria itanawili na itarudi normal. Kwa muda tu kidogo tu serikali itakuwa na pesa na hata wananchi watakuwa na pesa. Haya, shukrani sana kaka. Ah, tuende. Alright, so niko hapa na nani kaka? Kuna Mr. Coco hapa hivyo. Mr. Coco mbona unajificha? Acha nikuwe serious. Osa. Mimi naitwa Mr. Coco. Mr. Coco, una dubis gani hapa Tao? Mimi nauzaga hizi. Simwambie ashika hapo juu. Umeshika hapo? Sawa sawa. Mimi nashikaga hapa hivyo. Sema tu. Mimi naitwa Mr. Coco ama Duke ama Frank ama Tozi Kenya, jumini msanii bado. So mimi nafanya tu business hapa hivyo. Hapa tu kama kawaida. So Mr. Coco, vile mati zimerudi hapa karibu na kwako, umefeel tofauti gani? Iko tu poa, lakini so ni ninde ime nini? Bado anatucharaza. Mr. Coco mbona udogo? Unasema wewe ni msanii na bado uko shy. Lakini nakwambia so nakwambia imerudi hivi. Najua. Na wewe nyamaza ni nini? Acha ufala. Acha niongee kwanza. Mr. Coco uko na jokes bana. Okay, lakini nakwambia imerudi, si ndio? Sijakataa, lakini sasa hii design. So like so walikuwa nakaa hii place yote. So mi sijakuwa affected, lakini so wase wamekuwa affected sana ni wale wase wa viatu. Unajua ilikuwa inaenda hadi huko hivi. So mimi sijakuwa affected mimi. So for you hakuna tofauti ime make. Like tunakuaminia. Okay. Tunakuaminia. Alright. Sawa basi, so Mr. Coco ameogopa kuongea. Ni msanii. Ni msanii, lakini ni msanii ambaye ako shy kidogo. Lakini anauza manguo hapa hivi Tao. Nasikia anakuanga hivyo. So that's it from me from Nakuru town ndani. Kutoka Bosongo. Alright guys, see you in the next one.